Saa kumi kamundile saa se Afrika ya umeloni wa suwa tuena wikuwa chodhia na mudhanya wa kwaila. Na yu matatu ya taliki kumine itatu mwini wakatano mwaka rwangirili miungu eline na mbete kiliungu dhoche. Ndugu nengirile kithima kitu kwanzi ayo kubine tawarosa mulevu. Tocha ambililia mwabu wa metotoa ambililie na mwabu wa makoneche maskulu kubingu wa mudhanyani wa suwa ni tunawa President William Samoei Ruto. Chumwa ni kithili kutanga sakana maskulu medha mebingu wa yu matatu ino ya suwela ni ya yu matatu. Tatu ya taliki kumina itato na nikabindani kubala alimuma GSS kana junior secondary nzinu wa county ya kitiku ya mwingi mabikie kueta kana mabikie kuitha mesio kaskulu wa dhea serekali ndi mabikie kuitha chanisi ya CBA la mabikie kuitha makiki ya saini kuikitha kana ni mabikie kuitha bayende ya kuthuku mondo kwa ilete alimuasuma junior secondary ni mwereta mabikie kuitha mene nkwa mawadho ni sekrikali ala matosi ya matunda Alex kitheka wa mwanzi ya nukutuminu kililobosu bosu. Kavinda neka skulu sembelele ze kovingwa masomo na munela sinja junior secondary ne maende na utambaika kumana na mukomo wa limu kiwango niki unapenda wapi na nini kauni wangu ufuzwa nini kauni wangu alimu ama maskulu ma junior secondary mainena na kidima cha mwavo mwingine maele sio thatu huko akilami utatakana mawadhala manenga ni tuni President William Ruto. Ndomana zama ya kuandika alimu ya TSC kukonya kuandikwa. Ndomana mevele ya mesala yo. Tamatesa kuyaniwa. Kwa viki ya umu. Ndekinu kila kitu miu tumaende ya na wavinyeka. When we were employed, walianza kutupea barua. Na iyo barua ambao litupea. Ilikuwa imeandikwa, we shall serve for 12 months na renewable. Yes. Lakini baadae TSC na serikali walitungeuka. Yes. Raisi mwenyewe akasema, tunavaa kusafu for 2 years ambayo hakuna mahali tulikubaliana na wao. Yes. Barua yetu ilisema ni miezi ngapi? 12. Lakini rais alitugeuka. Anasema aliemploy 56,000 teachers. Kuemploy ni 70,000 anapea watu. Hii pesa haiwezi fanya kitu. Hati yezi lea watoto. Hati yezi lipa hata transport ya kwenda shule. Koti ya labor koti imesema vizuri sana. Ikasema internship is illegal. Na wanafaa wakompensate walimu wote pesa yao. Kila mwalimu pesa yake ambayo amefanyia kazi kutoka ajiriwe hadi leo. Na walimu wote walipwe pesa yao. Amnasema aje? Walimu wote wakuwe confirmed kama permanent and pensionable. Kama wote konifamiwa akwenda wapi? Alimu ame nyungunye kia kwethe wa maikuwa ata mesala ni niya sijingi ngilie kumi na muanza kwa mwe nilami ya weta taita kwa nisi ya mabata muo jinki ya niso na boho ya alipu hivo ya ata kundi alipu hivo tumeudika sana na kuteseka sana na serikali ya kena. We are in same staff room with teachers who are being paid full salaries and we are all of us employed by TSC. We are intimidated. We are graduates and we are being intimidated in our own country. Ati tumeajiriwa pesa ngapi? 17K. We have children at home and parents to support. Hiyo hata haiwezi. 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 Mungu's power. Power. They have to pay us and compensate us. Tukue employed to permanent and pensionable kama walimu wengine. Yes. Na wazazi, watoto wenu, atufunzi, wako ni shule na tuko huku, tunataka tuajiriwe. Mwabie serikali tuajiri, turudi tukafunze. Ni madha na kuende ya kutoa esemi ya tani olelu ni ginyela serikali kewe mavata mwona kumea nesia. Mwenda mwavya uwa kuandika alimu wa TSC, kuandika alimu ya wako tuwa. Na watu wana kuwebo mautiyo mo, mailo vya itina wakuthiyo muya uya kana pension. The court still that this internship is illegal and we are not going to go to school. We are going to remain on the roads until the time that the president will confirm us. Not only confirming, but confirming and compensating us. Let the TSC know, we are not addressing their choice. We are not addressing the county commissioners or whatever. We are addressing the TSC who have the mandatory to play teachers. So let the TSC employ us on permanent and pensionable terms and compensate the moment that we've been serving since we are employed on internship. No retreat, no surrender. The only thing that we want is to be good. Nothing else. Comrade power! Comrade power! Let them not take their children to school. They are not going to teach.
alimo a ni matola mode siama sia kotete mabata ma alimo nati ndo mona kupete wakalami wateta kana tamate wakili siama bata ma memba mo undo violate pabinda ni kalame ko kite aki yo ya uya kindo kalame ko na tamavonya ni to ni siama idi our leaders wametuachilia sana sisi tumekuwa na wao wanatuita wao kila saa kama kuna issue wanasema sisi ni wao kazi yao ni kutupigania huko juu ati pesa ikatwe iende kwa kupet ama ikatwe iende kwa nani waweke kwa matumbo zao lakini ikifika wakati wa sisi na marejezo yetu hao watu hawana sisi kabisa wanatetea wakiwa kwa nyumba zao ama kwa maofisi yao tafadhali it is either you come out and support us ama muache sisi wenyewe tuende kidete wetu mumetusaliti wasaliti wakubwa we are not your comrades yeah. We are alone allow us to walk alone yeah. Mumetusaliti nyinyi ni wasaliti wakubwa sana kwa mwinge kaunti na getwinde livote movo mamumo tv nita wa Alex Kitheka wa Mwanza ya na kavina nikala maskulu mende na kupingu wa kunduku yiki vathukangani unzino akaunti seki vathukangani asei kuma akaunti ni akajaro ni mabiki yeku yumilia na kulala mikila wana ngekua mbwile na biki yekuitha yiku usuwa bazi ya Kenya mewe data na biki yekuitha yitwa isi ya wana nga kumunene yobo wanangani wa mabuku ma siana siyo o unduma na uniform maenda serikali biki yekuitha ilikirela unduma na anduma ngosio loku matethe siya tanzaimu ya kuikithia matunga siana siyo maskulu maskulu maipingwa kwa tamu wa keli mudhenyani wa umunzi yue kalima kitengela na jilai kaundini ya kanchiando ni maelese madhina mo na mono mono kuma kula kuisea na sio kulea usiwekithi ya maskulu kuma na nambua mbingi na jila yana anangie kila kindu sivo mavuku nguwasia amanyua na sindu inge mbingi netuwa vikia kuithi watu anena na amwe maenendi. Nyesha ikabomoa manyumba zetu, ikapita na kila kitu, tukona watoto hii plot, saa hii tumebaki bure. Hatuna hata mahali watoto analala, hatuna vitabu, hatuna uniform, hata machakula hatuna. Watoto wanaenda shule, sina vitabu, sina ma uniform, viatu zilienda, sasa nashindwa nitafanya nini. Kuna huyo voni kanae kali asu ni mavikie kukwata utethio na sindu mbingi sivongwa. Leo kuma kanisa ni yimwe hapa tumenunua mattress tumenunua chakula tume aina ya unga mchele na ndengu ili hao watu waende wakapata chakula wakaweze kuwa wanaweza kusaidika tumepatia watu wote na tumepea watu karibu zaidi ya 150 ndio wale watu ambao tumehudumia yuko Kitengela na isiyo ingi kuma kaundini si akajiando ya udhuloni wa sua siwete kana kanata si kunikite mno kuma na nambua mbingi na ile na kusiwe fanzi ya Kenya yuma yenda serikali idhinike mapatamo kila kitu ilienda lakini kwa leo tunashukuru tumepata msaada leo kama ni usigizi tutapata chakula pia tutapata tumeshukuru kanisa tunashukuru na tunafurahi ya kuwa sasa hivi hatutakosa mahali pa kulala na hatutakosa chakula. Watoto wetu hawatakosa chakula. Gilipoti ya kithima kia Movo, Momo TV, masitoma kwa nita wa Charles Wamulwa. Nimuvia Charles. Tuisonga na mbetra mbuke kauntini ya makuwe ni wala alimuma junior secondary mabiki kuhitha maitwa isi ya maandamano maiweta. Mabiki ya kuhitha maisi wa kawiani. Adha serikali kuhisila muvia wa kisomo na muvia wa ndikaniwa alimuwa TSC webiki ya kuhitha melilikana na kwa nisi ya mawadho. Alama nengani ya kula kuhitha alimuasu alimu mabiki ya kuhitha melalamikila kuhitha musala munini. Unduma na kulea konengwa wea wako. Tuwa nuvotu mba nisi ya mwanikitu. Kuma makuwe ni Jackson Mwanza wili etawo. Tunasema sasa kama hakuna confirmation na hakuna compensation aturudi tena shule mpaka serikali ikozide sisi walimu wa JSS itukompensate na itufanye tukue confirmed kama hakuna hiyo aturudi shule thank you mwalimu wa hapa Machakos County I feel bitter as a teacher I feel bitter as a parent as a mother I am bitter as a citizen because the government is using us they are misusing us because they are giving the permanent jobs to their own people to their own relatives but sisi ambao we do not have people in the government we are suffering so we are asking for the TSC to follow the court orders to confirm us and to compensate us all the work that we have done since we became interns last year thank you okay mimi ni mwalimu Paulo what I want to say is that the government has been slumbering sonorously in the home of time We are seeing MPs dishing PNP letters left, right and center, isn't it? Yeah. That is very bad. Yeah. We want to term that act as ignoble, ignominious, humiliating
unspeakable. We want to say that is very bad. So we want to call upon the government to confirm these teachers to P&P immediately. Yes. And we are not going to report to Shakaola anytime soon until the government confirms that. Yes. Mugut's power. Power. Mugut's power. Power. We are very bitter. Yes. And we are saying this. Yes. We cannot continue teaching the Anas to cure diarrhea. Yes. We cannot continue. Yes. We are tired. Tunasema punda amechoka. So government kindly confirm us. Yes. Because we are saying a teacher who is not motivated cannot deliver well, isn't it? Yes. Mugut's power. Power. Mugut's power. Power. Sisi walimu tunatezekea pale shuleni. Tunasikia kulia. Yes. Wazazi watu waliuza shamba, wakauza mambo mengi, wakauza mpaka kila kitu, ndio tuende shuleni. Yes. Lakini what we are getting is peanuts. Yes. Please, government, have mercy on us. Yes. That is just a stipend. Thank you very much. Naende asuna alimu majuni ya sekundari kuma kaunti ni ya Masakuru. Tamuke kaunti ni ya Makuweni. Tuwane na mua alimu majuni ya sekundari kaunti nisu. Undo mabikiye kuhithi ya maigwe ya takabindani kalme. Tuwa iti ya maandamano machena serikali. Ima nengewe ya wako tuwa undo umuna kumuongelanga musala. Tina masomo mengi tu soma dia ona tu soma dia zinu na muto ta soma ya ona tayari mo ele na steam ni ele kwa uti na madina mengi mungele na mengi. Naende tuimino kile nikana President William Samoei Ruto kuhusuona wabikia kuhithia etambuka kisioni cha Dangoreti na kubingwa school wale nana primary aibingwa school usuruto nubikia kuhithia chatha na kula kuyasika na nukubikia kuhithia chambisa wakiwila singi suo Tanzania ya kuhithia kana kila mwanyuona wabikia kuhithia aikuwa taba andopa kusomea na kukwata kisomo chailu. Mimi vile vile kwa sababu mimi naelewa ya kwamba bado watoto wetu wengi wangando hapa bado hawatapata nafasi ya kutosha. Hapa tunahitaji madarasa mengine 24. Sawa sawa. Na mimi nimejitolea. Sio wizara. Mimi mwenyewe nitajenga hizo madarasa 24. Na nimekubaliana na contractor huyu. Huyu contractor anaanza hiyo kazi leo. Ili baada ya miezi miwili mimi nirudi hapa tena. Wale watoto wameao wamebaki nyumbani bado wanasomea zile shule zingine ziko mbali. Mnanipatia tu nafasi kidogo ya 2 months mimi nitarudi hapa nikuje nifungue hiyo shule nyingine ambayo tutajenga hapa watoto wetu wa grade 4, grade 5, grade 6 wakuje shuleni.
Tunaelewana watu wa Ngando? Mnajua mimi nafanya hii kazi kwa sababu mimi nilikuwa naishi hapa Ngando. Hapa Ngando hapa. Hata yule Mama Recho nilianza kuzungumza na yeye nikiwa hapa Ngando hapa. Kwa hivyo hapa Ngando ni mahali iko baraka kubwa sana. Na mimi siwezi kusahau. Si namna hiyo? Mimi niliishi hapo kwa mama mwingine hapo. Si ndio? Na nyinyi, mimi najua ya kwamba tutashirikiana pamoja na nyinyi tubadilishe Ngando. Si namna hiyo? Kwa hivyo hiyo madarasa mengine 24, mimi namwambia bwana contractor uanze hiyo kazi leo hapa. Nafikiri itajengwa hapo mahali tulikuwa tumesimama, ndio tuhakikisha kwamba watoto wa hapa Ngando wanapata shule mzuri ya kusoma. That is what I want. Certainly kanda tika 15:30 na saa 10 walangu idhange mila kidhima kitu cha mobo. Ni dhanjo tia moko ni makeka munyambo ka savo, yani ka lion ka kuya savo, wende suitengeta Alfred Sami Mweteli. Abiki ya kuna ngeleli ya kilungu cha kithingi ziweza kudhani muadhingi dhanga. Nye ni itawa, suwe idha wa kipindi kiba, itawa idhau madhau nuweza kudhani mwa kwati ya niana Alfred abiki ya kudhia. Mwana ngeleli ya kilungu kiuki mwana, nye ni itawa Rosa wa Mulevu kwa uni.